pase. ¡Sisto! Ni Benzema Ntupu. Sisto Kalala Mayele. Ni Benzema Ntupu. Anaandika msumali wa pili kwa wananchi. Anaandika bao lake la tano kwa wananchi. Predator anamnyanyua rais wa wananchi Young Africans na kumfanya apige makofi. Mpango ambao ulitengenezwa na wenyewe wananchi. Sali Daucho kwa Faisal Salum Abdallah. Faitoto, what a pass! Ikamkuta Predator Fisto Kalala Mayele. Akauliza, hawa Singida mbona anacheza mpira wa aftatu tu? Mbona hawatishi? Simlisema big profiles. Uko wapi wasifu wao? Mbona ananyanyaswa kiasi hiki? Tena ananyanyaswa na Predator Fisto Kalala Mayele.